Shida cha kila lusuku, matatizo.
tuona bei nuno patu patu bariki mbagato banga singa tu levana tu levana na bila bei tuona basha osiri tu kanyama anga gongo na tu maombi na osiri ba bembe ba bembe ba bembe mbondo patu bariki wale macho dela bashara ichi chilu chifa idesoshi na tu mbe because we bio mbamba Ibi bia sona bibi. Iyo balonge. Ukanya we no manga sa. Asante. No Abe cha atuelele bibi. Sasa, una mwana ni shwai. Shwai. Nga kya shupani kwa eto reshe na kila lesa. Ana mwana nasenga, ana sangwa no nyamuni. Sasa to ndo shikonjuke. Eh. Ni biso chuka. Eh. Bini so chuka. Ni chuka na selo mwana, wiki alondo ilonda, bino chutwele bantsa mwana. Apa indangasa. Ito bo nyobe manye kengwa tota. Ina na ya. Ya. Toro to. Anaji. Mwana kwaze wewe. Eh wakesa mbo. Wakesa mbo. Sawa sawa. Shukrani sana. Sasa ile nini? Sawa. Ndio angele chapeshi. Ndio ile mshimuka na mboka. Mwangele. Sawa sawa. Ndio ile kala toa lusa kini mwana mwa chana nyumba. Hello. Na mwana chana wikiwa. Walu wazedinge bito tofauti. Sawa? Kaule moto ya ajabu sana. Sake wabila achwa, tumuchopika maisa umafananga. Jutu kutangu ulangulisha mchiko, sito wakabile ba mafoye bite mamise. Ababa achana vanya tinge tena yonu nkambi, badaye. Bala ba ikewa, ba ende falanga. Banike nungena chupa ta falanga. Bande zwa shitangana chupa bili. Tuwa shatipika maisa abwa, okay. Ya bila achwa ila bili. Wala mbila mpika maisa abwa. Maisa abwa tumuchopika mafananga. Apani wazedinge bito tofauti na vile biolo muna kewea. Sawa na shataka kwanza hapana uki usaulo lobelo na hapa ni bulobelo mekama wasanga ulama na macho kwa sawa ina maana hapa ni zungumzia wasanga hapa mungu ni lakini mungu ni bengine shataka kabisa uki msaulo lobelo mwana ubi tumie neno sibabu ya tumia anga shataka uki mwana uki msaulo sawa ndio uki ni bengine maka ni naya Uno nyuma ni shungulo si ngumwe mwana shungulo ni ukumsa. A ashoshita. Ni naula hano mbele makimeso. Ngombe ngombe pika makofi. Sawa. Shi ataka kabisa. Ina maana ule tende bienu. Bile bya ule a a. Ana na bitabia usu. Sawa mama. Sawa. Shi ataka kabisa. Shi na ucho ni wili nao itina ichu ni osi kupika makofi ndio bendo. Shi na ucho. Ndula hano utwanga naye wale yao. Sawa. Okay. Ibi vyo na baadaye. Sawa. Itema ibi kolo kolo vino watangula umboka, sawa? Sawa. Wasalimini mwani. Asante sana. Ule shida lakini. Wasalimini mwani kama ni shida, sawa? Sawa. Ibi vyo, sawa? Okay. Okay, asante sana. Mwashikale. Yo, nana kukula ni ndome mkwani. Shika vyo babi. Iwana manyana o. Agada. Dobo mwene unu suko ni naso akelwa ya manga sana. Babu nishi motono anelo mabariki. Abe nuba kiobae, abe nuba shimwandae, ngolo chose unu suko chele lo mwene nchu. Baraka chinie tehano, nazani na iti nipata nchiku shishi kia wata balabala na nchiku tawana. Tawana. Kwa bini shimotono waya tushie sasa to, yetu anji achi mapema, tulubo ima pema. Olubeja meshi onabini, unu suko sasa wantaka na nchi achi lupi. Kwa ibibu. Otu kena tsawala musuku. Bino to neka. Bati bafanya kazi baso tsotsi ba ba bya mbesi. To neka o makere. Bala to baso shivali ha, ba wisa ke goma na enda untukali. Bo tswa tim pakala makere. Yana to sanga tsotsi ala ba president na bechu. Bechu bo se ala bi.
Na wewe papa majungu.
Na sola tu kidogo president ametetena president ametetomodunda na mnai